Amjambo watazamaji wetu na karibu tena kwa habari za siku ya leo. Tuanze habari hizi na mafuriko ya maji yenye kuvuma mahali mengi mjini Kinshasa. Tukijielekeza mtaani Ngalema katika kata Bompage, njiani Karigres, pembeni ya masomo Hozana, fasi hiyo ilizamaka na maji ya mtoni mkubwa sasa kunapita juma moja. Kundi moja ya vijana ilijitahidi kuleta mamtumbwi ama pirogi ili kurahisisha wakaaji kuvuka ngambo ingine na waweze kuenda katika shughuli zao mbalimbali. Kwa kujielekeza njiani Brikin wala Pambudi, wanalazimisha kuvuka maji wakitumia mtumbwi. Watu wa eneo hiyo wanaendelea kuishi katika mafuriko hiyo ya maji, kwani hawajui waende mahali gani. Na kwa bahati nzuri, maji hiyo inaendelea kupunguka polepole. Na sasa usafi mjini Kinshasa. Vijana wanaoitwa chargeur, kwenye fasi gari zinasimamaka pa Bandal Mula, walijiunga pamoja na kufanya kazi ya kufagia na kuogota uchafu barabarani ili eneo lao hilo libaki na usafi. Kwani uchafu unabaki fasi moja na unatosha harufu mbaya sana, na tena ni vigumu kwa watu kupita mahali hapa bila kusikia harufu hiyo mbaya. Mmoja wao alisema ya kwamba usafi si wa serikali tu, na hata sisi wakaaji tunapasha ungana kwa kutakatisha mafasi tunaishi ili kuepuka magonjwa mbalimbali kama vile malaria, typhoid na zingine magonjwa zenye zinatokana na uchafu. Vijana hao walialika serikali kujitahidi na kusaidia mipango mbalimbali kama vile hizo, kutuma na kupokea pesa kupitia simu inavuma sana mjini Kinshasa, na inaonekana pia kama machumba ya kutuma pesa imepotea polepole. Sasa watu wa Kinshasa waliona vizuri kutumikisha simu zao, kwani ni rahisi na ni haraka kuliko kujielekeza kwenye chumba ya kutuma au ya kupokea pesa. Na wanaona inawasaidia kwa kufanya shughuli zao mbalimbali kwa haraka, pia kuepuka unyanyasi wa wizi. Mpango huo ulianza ni tangu miaka 10 sasa na unavuma mjini Kinshasa na popote nchini Kongo. Yaani 19% ya watu wanatumikisha simu zao kwa kutuma pesa popote. Tumalize habari hizi na mchezo wa Longa Games. Sherehe ya kuwapa zawadi waliofaulu kwenye mchezo wa Longa Games Feti na Feti uliotayarishwa wakati wa sherehe ya mwaka mpya 2024 ulifanyika siku ya 4 tarehe 11 Januari mwaka huu kwenye shop Longa Games pa Forestcom mtaani Gombe. Wachezaji wawili walipata zawadi zao za pikipiki yenye chapa Boxer kama tuzo kubwa. Mbele ya kuanza sherehe hiyo, mkuu wa shirika Longa Games bwana Jean Roland Kamanga alitoa neno lake na kuhakikisha kwamba mchezo huo wa bahati ulipitikana katika usawa bila upendeleo popote mjini Kinshasa, na akawapongeza walioweza. Kisha wakaendelea kuwapa wote waliofaulu mazawadi zao mbalimbali kando ya mapikipiki. Tunawashukuru kwa kuweza kutufata na muendelee kubaki nasi kwenye mipango yetu mbalimbali. Asante.